kiongozi anapokuwa ni fasik, shekha anasema fa inna kauna al-imam, hakika kuwa kwa imam kuwa ni fasik, la yani, hii haimaanishi, haina maana ya kuwa yajibu al-khuruju alayhi, ni wajibu kutoka katika utawala wake. Haina maana hiyo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa ikiwa mtakuwa na kiongozi, kiongozi huyo akawa ni dhalimu, kiongozi ni mbaya, kiongozi anadhulumu, Mtume asema hata kama kiongozi huyo akachukua mali yako, hata kama kiongozi huyo akakupiga, wadharaba dhaharaka, akakupiga, Mtume asema fasma wa atii, msikilize na umtii. Khalas, mambo mawili Mtume asema, umsikilize na umtii hata kama atakupiga. Haya maneno tukiyasema, wanaharakati hawa, kuna wanaharakati hawa wanaona kama vile Mtume alikuwa akiropoka, lakini sisi tuwasema Mtume hapana, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hatamki kwa matamanio, anachokitamka basi ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anajua madhara ya viongozi, yani kiongozi akiamua kuwafanyia raia wake basi hakuna atakayesalimika. Innal muluka idha dakhalu qarya afsaduha, viongozi wanapoingia katika miji wakiamua kuiharibu wanaiharibu, kiasi ambacho sharifu hatojulikana, mtu wa udhi pia hatojulikana, hatutajua maskini nani, tajiri nani. Halafu ukiangalia nchi ambazo ziko na vita, ndio utajua umuhimu wa kumtii kiongozi. Yale masala ya kuwa watu wanaambiwa tokeni tuandamane, bwana tusikubali kabisa kunyanyaswa, tunataka haki zetu, haya maneno ni maneno hatari sana, kwa sababu ni maneno ambayo baadaye yanakuja kuvunja amani. Na ndio maana katika misingi ya watu wa sunna ni kukemea vitendo vya kuandamana andamana, kwa sababu hivi vitendo hivi baadaye vinapelekea kuvunjika kwa amani. Na Fudhail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala anasema, law kana li da'watan mustajaba ma ja'altuha illa lisultan, ingekuwa mimi niko na wito ambao unakubalika, basi wito huo ningeuelekeza kwa watu, kwa jamani ye, tuwatii nani? Viongozi. Akaulizwa, ya Aba Abdillah, kwa nini wasema hivyo? Akasema, idha ja'altuha lisultani fasalaha salaha bisalahihi libadu walbiladu, kama nitawahimiza watu jamani tumtii kiongozi, nikawa naomba dua, ya Rabbi watengeneze viongozi, viongozi hawa wanapotengemaa ni kuwa miji itatengemaa na raia pia watatengemaa. Lakini wabifasadihi, kiongozi anapoharibika, fasadal ibadu walbiladu, miji itaharibika na raia wataharibika. Kwa hiyo kiongozi hata kama akiwa ni muovu namna gani, Uislamu umetutaka tumtii kiongozi huyu. Hawa wanaharakati hawa, sijui hizo tahariri, sijui nani, si watu wa kusikilizwa kabisa, si maandamano haya. Sisi watu wa sunna tuko mbali na maandamano. Sahihu al-Bukhari, alimamu al-Bukhari ameweka mashairi ya Mruqais ambayo tuliyasoma kule. Mruqais anasema, alharbu awwalu ma takunu fatiya tas'a bizinatiha likulli jahuli hatta idha ma shabba dhiramuha walla ta'juzan. Anasema Mruqais, alharbu awwalu ma takunu fatiya, vita vinapoanza vinakuwa kama vile binti. Awwalu ma takunu fatia, vita vinapoanza vinakuwa kama vile binti, kila mmoja anamtamani. Na ndio vurugu zikianza, maandamano, watu wasema tutataka haki yetu, tutataka haki yetu, kila mjinga ataingia. Lakini Mruqais akasema, hatta idha shabba,
lakini ile vita inapozidi kuwaka, washabba dhiramuha, moto ule ukazidi kuwaka, wala taajuza, ile vita inabadilika inakuwa kama nini? Kama kijibibi. Kijibibi ambacho ghaira dhati halili, hakuna hata mtu mmoja anayeweza kwenda kumposa. Shamtwa ayunkaru launuha wataghayyarat makruhatan lishami wa taqbim. Ile vita inakuja kuwa kama vile kijibibi ambacho kimezeeka, kina mvi, huwezi kukibusu wala kukinusa. Ndio vita ilivyo. Watu wanapoanza wanakuwa na mwamko mkubwa, tutaka haki yetu, tutaka haki yetu, kiongozi huyu hatumtaki. Lakini ile vita baadaye inavyozidi kuwaka, watu wanaichukia, kwa sababu roho za potea, watu wanakosa makazi, watu wakakimbia miji yao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, kiongozi yoyote hata kama akiwa ni fajiri, ni mwovu, lazima tumsikilize. Mafsadi yake kiongozi akiamua kufanya uharibifu kuwafanyia raia, mafsadi ni makubwa sana. Na hata kuna kanuni wanaochuoni wa usuli wanasema, daru'ul mafsada muqaddamun ala jalbi almaslaha, yani kutanguliza kuondosha mafsadi kunatangulizwa zaidi kuliko kuleta maslahi. Yani tusikae tu tukaona lazima tudai haki zetu, lazima tuandamane. Lazima mpime madhara yake na mafsadi yake, lazima mjifunze kwa watu. Hata kuna mshairi mmoja anasema, ya qaumana la tushibbu alharba idha masakat wamasiku bihibali silmi watasimu qad jarraba alharba man qad kana qablakum min alquruni wa qad badat biha alumamu. Anasema, ya qaumana, enyi watu wetu, la tushibbu alharba idha masakat, msiviwashe vita vinapotulia. Wamasiku bihibali silmi watasimu, shikamaneni na kamba ya amani. Yani mji ukiwa na amani, shikamaneni na kamba hii. Watasimu, kisha muinganganie. Kwa nini? Anasema, kad jarraba alharbu man kad kana qablakum, kwa sababu vita iliwajaribu. Kuna watu walijaribu vita waliokuwa kabla yetu, minal quruni, katika vizazi vilivyopita. Wa kad badat bihal umam, lakini kuna watu waliangamia kwa sababu ya vita. Kwa hiyo mashehe, masala ya kuwatii viongozi, masala ya kuwa chini ya kiongozi na kutii maamrisho yake, ni jambo ambalo kwenye Uislamu limehimizwa. Haijalishi kiongozi huyo au Muislamu au awe nani, awe kafiri, lazima asikilizwe pale ambapo hajatuamrisha katika kumwasi nani, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Mtume anasema, la ta'ata li basharin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiongozi katika kumwasi nani, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pahala popote hawa na harakati mnawasikia ambao wanajifanya wamesoma masekula, kisha wanakuja kuwahamasisha Waislamu usiji kuandamana usiji nini, hawa wanatakiwa wapingwe, kwa sababu wanakwenda kinyume na misingi mikubwa ya Uislamu. Wanakhalifiana na manhaji ya watu wa Sunna, wanakhalifiana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma vitabu vya Ahlusunna kama vile kitabu Sharhu Sunna lilbarbahari, Sharhu Sunna ya Alimamu Ahmad, Sharhu Sunna ya Alimamu Al-Khallali, utaona maimamu namna gani wanavyohimiza watu kuwatii viongozi. Tofauti na hivyo, miji hii itakuwa haikaliki. Leo naambiwa nchi ya Somalia, kabla ya miaka 100, wanasema ilikuwa ni aghna duwali fil alam, ilikuwa ni moja ya dola tajiri katika ulimwengu. Unaambiwa Somalia hii iliwahi kuisaidia Madina, hii Madina ya Mtume. Kuna siku Madina ilipatwa na miaka ya njaa, ukatoka msaada Somalia ukaenda wapi? Madina. Unaambiwa pale Somalia ilikuwa muda mwingine mtu anamchinja mbuzi, lengo lake ni nini? Yeye anataka ini tu basi, halafu nyama yote anakwenda kutupa, nyama yote anakwenda kutupa.
Yani anamchinja mbuzi anataka ile kabichi, hii ni tu ile basi. Lakini baadaye amani waliokuwa nayo, watu wakiingia kwenye mapigano, mpaka leo shekhe Somalia raia wake wanaishi katika mazingira magumu. Ukienda Sudani, ukienda sijui wapi, hali ni hiyo hiyo, vita hizi. Kwa hiyo ile kauli ya kusema hatukubali, hatukubali, hii kauli si sahihi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msikilize kiongozi wako, hata kama atakupiga akachukua mali yako, bado huna haki ya kutoka kwenye utawala wake, bado huna haki ya kusema wewe sio kiongozi wangu. Lazima umsikilize kiongozi wako na umtii. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.